Sasa hii tako wallahi. Dari aku di pos balikae. Tumekuwa na shida kubwa ya environment mahali hapa tunafanyia kazi. Unaona vile kuna takataka kubwa, hii mlima ya takataka inatusumbua, hata afya zetu zimeanza kuharibika. Ni kwa sababu inzi zinatoka pale, kumemwagwa takataka, na hizi zinatoka hapo, tunakula miwa hapa, unaona miwa ziko hapa, kisha tunaanza miili zetu kuharibika. Kama sasa mimi nimekuwa na homa, nimekuwa tumbo ikiniuma sana, na hata wenzangu hapa wamekuwa na hiyo shida. Unaona hata barabara hii imefungwa na hii takataka, hii daraja. Watu wananchi hawawezi kupitia kwa hii daraja. Sasa wanapitia kwa barabara huko. Na ni hatari sana ikiwa mwananchi amewacha kupitia kwa nini, takataka imefunga yote hapa na mwananchi anapitia huko kwa barabara. Gari inaweza toka huko na ikagonga mwananchi. Kwa hivyo tungeomba tu serikali ya county government ya Nairobi itusaidie kutuondolea hii takataka. Na hata si kuondoa tu takataka peke yake, watafute nini mahali pengine pa kumwaga takataka. Hii ni aibu kwa sisi wananchi. Kuwa tuko hapa town, tunabebea hapa town, tunafanya kazi hapa town, na hii ni mlango ya kuingilia kwa town.